Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani on notification. Heshima na shukrani nyingi zikwenda unaifuatia Chat TV. Sa Chat TV watabu unaona michezo, tumekusogezea habari za magazeti leo tarehe 5 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021. Moja ya habari kubwa kabisa kwenye magazeti leo ni habari kuziana michuano ya Kombe la Mapinduzi, ambapo siku ya leo ni kwamba Yanga atakuwa uwanjani kuivaa Jamhuri pale. Wakati tukianza gazeti lako pendwa kabisa la Jamvi la Habari upande wa michezo, unaambiwa Hamisa Mobeto arusha vijembe, habari na muhusu msanii pia mwana mitindo Hamisa Mobeto. Ronaldo azidi kuandika historia Italy, unaambia mambo yanazidi kuwa safi kabisa kwa mchezaji Ronaldo kule Italy. Kombe la Mapinduzi, Yanga kufungua pazia siku ya leo, unaona mchezo kati ya Yanga Sport Club vs Jamhuri pale kwenye uwanja Amani kule Zanzibar, na mchezo utakuwa live hapa Chat TV ifikapo saa 2:15. Simba kupeleka mchezaji kwa mkopo Coastal Union, habari hii kuhusiana na klabu ya Simba mpaka sasa inamtoa mchezaji wao mmoja kuelekea Coastal pale kwa Agosti wa Kaya. Guardiola, tulistahili kushinda zidi ya Chelsea. Ni kwamba Guardiola au kocha Man City anasema kwamba Man City walistahili kushinda zidi ya Chelsea, na hii ni baada ya ushindi wa goli 3-1 zidi ya Chelsea. Nipashe upande wa michezo, unaambia Koeman amchoka Griezmann Baka, habari ni kuhusiana na kocha Barcelona na mchezaji Griezmann, ambaye kwa sasa ni kwamba kocha Barcelona Koeman amesema amemchoka mchezaji Griezmann. Yanga na Majembe 20 Mapinduzi Cup leo, ni kwamba klabu ya Yanga imeelekea Zanzibar ikiwa na wachezaji 20 ambao wachezaji hawa basi watahusika na watahusika kwenye Kombe la Mapinduzi. Simba FC Platinum, mbona mapema tu? Hizi ni mbwembwe za klabu ya Simba kwenye mchezo wao zidi FC Platinum. Kwa sasa klabu ya Simba imejipanga kweli kweli kuhakikisha kwamba inapata ushindi kwenye mchezo huu. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Majira upande wa michezo, unaambia Wida au Winda ya Manara yaongeza mchecheto FC Platinum, waanza kutupiana lawama. Habari yote ni kuelekea mchezo kati ya Simba vs FC Platinum, ambapo sasa ni kwamba mikwala ya klabu ya Simba imeonekana kuatishia FC Platinum. Abdalla Ulega, twende chani na nizamu na kujituma. Huu ni ushauri kwa wachezaji wa Taifa Stars kuelekea kwenye mashindano ya chani. Wakati habari leo upande michezo, Gor Mahia yapoteza matumaini Afrika. Habari ni sana klabu ya Gor Mahia ambayo kwa sasa imepoteza matumaini kwenye klabu bingwa Afrika. Ronaldo apiga 2 Juve ikishinda 4-1. Waziri hapa neno Taifa Stars, bali ni kuhusiana na timu ya Taifa Stars ambayo kwa sasa inajiandaa na michuano ya chani. Yanga kwanza na Jamhuri leo, ni kwamba siku ya leo Yanga Sport Club atakuwa uwanjani zidi ya Jamhuri kwenye michuano Mapinduzi Cup pale Zanzibar. Simba yaita mashabiki kwa Mkapa, unaambia msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara ameweza kuwaomba mashabiki wa Simba waweze kufika kwa wingi kwenye uwanja wa Mkapa kuishangilia timu yao siku ya kesho. Wakati Mwananchi upande wa michezo, unaambia Kanavalo awafunda Stars kuelekea michuano ya chani. Basi wachezaji wa zamani wa Taifa Stars na Yanga Sport Club wameweza kutoa ushauri kwa wachezaji wa Taifa Stars. Ligi ya Mabingwa Afrika, Platinum hofu tupu, unaambia kwa sasa FC Platinum basi kidogo ametishika na mbwembwe za klabu ya Simba. Ukisoma zaidi hapa, unaambia Simba inahitaji ushindi tofauti ya zaidi ya bao moja zidi ya Platinum kesho ili kutinga hatua ya makundi. Ni kwamba klabu ya Simba inahitaji ushindi wa goli 2 na kuendelea ili kuhakikisha kwamba wanafuzu hatua ya makundi kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika. Yanga yaishukia Jamhuri kamili, ni kwamba klabu ya Yanga sasa ipo Zanzibar kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Jamhuri, mchezo wa Mapinduzi Cup. Mwanaspoti sehemu za nyuma, unaambia mkataba wa Lacazette wapigwa kalenda. Kutikavu, siku za Lampard zinahesabika. Baada ya kichapo cha goli 3-1, basi kocha Chelsea siku zake zinahesabika pale Old Trafford. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za mbele, unaambiwa Simba wapewa mbinu za dakika 5. Ukisoma pale unaambia klabu bingwa Afrika ni Simba Sport Club vs Platinum ni kesho Jumatano kuanzia saa 11 kamili jioni. Ukisoma zaidi hapo unaambia Platinum wanadai kwamba Simba wanawatisha nje ya uwanja, kwamba pata mwao amesema kwamba hizi ni mbwembwe za Simba nje ya uwanja, lakini ndani ya uwanja wao ndo washindi. Manara amesisitiza kwamba lazima kieleweke kesho jioni. Wakati hapa chini naambiwa Mzimbabwe atoka kambini Platinum, hapa nondo Simba jamaa waweseka. FA leo Jumanne ni Tottenham vs Brentford saa 4:45 usiku. Yanga hii sasa du
unaambia kazi atua na mkakati mzito Zenji. Wakati Yanga kwa sasa ikijiandaa na michuano ya Pinduzi Cup, unaambia kazi ametua na mkakati makini kabisa kuhakikisha kwamba klabu hiyo inachukua kombe la Mapinduzi kwa mwaka huu. Bao tano za mshtua kipa Platinum. Unaambia ushindi wa klabu ya Simba kwa mechi za ligi kuu basi umeweza kuwatishia wachezaji wa FC Platinum akiwemo kipa FC Platinum. Toto African jahazi limezama, habarini kuhusiana na klabu ambayo imeshiriki ligi kuu ya bara ya Toto African. Hapo kusema zaidi naambiwa hali imezidi kuwa tete klabuni hapo, huku viongozi habari inapatikana kwa ukamilifu kabisa kwenye ukurasa wa 3 wa gazako pendwa kabisa na Mwanaspoti. Wakati gazako pendwa kabisa la Sport Extra sehemu za mbele unaambia kisa Yanga Chama aofia maisha yake. Kafu yaiwekea mezani Simba shilingi bilioni 1.2. Simba ya Tamba kama isi vita alihali walikufa. FC Platinum anatokaje? Hizi ni mbwembwe za klabu ya Simba. Kama isi vita na alihali walishindwa kumtoa basi Platinum anawezaje? Yanga ikielekea Zanzibar, Lamine Molo atimkia Ghana. Kayonsi Yakuba warejeshwa kikosini, habarini kuhusiana na klabu ya Yanga ambayo kwa sasa ipo pale Zanzibar kijiandaa na michuano ya Mapinduzi Cup, wakati mchezaji Lamine Molo yeye ametimkia Ghana wakati Yanga ikiwa pale Zanzibar, wakati mchezaji Carlos na Yakuba wameweza kurejeshwa kwenye kikosi hicho ambacho kinashiriki michuano ya Mapinduzi Cup. Sehemu za pembeni ambapo usajili wa Chikwende Azam upo hivi, habarini kuhusiana na usajili wa mchezaji wa FC Platinum pale Perfect Chikwende kutua kwenye klabu ya Azam. Mugalu ampoteza vibaya Salpong wa Yanga, habarini kuhusiana na nyota wawili wa Simba na nyota wa Yanga. Hapa namzungumzia Chris Mugalu wa Simba na Salpong wa Yanga Sport Club. Serikali yaahidi kuibeba Taifa Stars. Ukiachana habari za magazeti, siku ya leo michuano ya Pinduzi Cup yanaanza rasmi pale Zanzibar, wakati kwa siku ya leo tunaona michezo takriban miwili ipigwa kwenye uwanja wa Amani pale Zanzibar. Mchezo wa kwanza utakuwa kati ya Mtibwa Sugar vs Chipkizi, wakati mchezo huu utapigwa saa 10:15 uwanja wa Amani. Mchezo wa pili utakuwa kati Yanga vs Jamhuri, mchezo huu utapigwa saa 2:15 kwenye uwanja wa Amani. Sasa unaweza kaachia comment yako hapa kuhusiana na mchezo kati ya Yanga vs Jamhuri, kwamba Yanga anaweza kaibuka mshindi kwenye mchezo wa leo, na kama anaweza kushinda basi unaweza kaachia utabiri wako ni kwa magoli mangapi. Pia unaweza kaachia comment yako ilikuwa kwenye mchezo wa kesho, mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika, mchezo kati ya Simba vs FC Platinum. Je, siku ya kesho Simba Sport Club atapata nafasi ya kupindua meza au tegemeo tofauti? Achia maoni yako hapa, kwa sababu maoni yako ni ya msingi sana kwenye mchezo kati ya Simba vs FC Platinum. Mchezo huu pia utakuwa live hapa Chan TV ifikapo saa 11 jioni kwa siku ya kesho. Ni mimi mtangazaji wako makini kabisa Mr. Sporty. Asante na ndafuata vipindi vingine vya Chan TV.